Madame Menji, wangalizwa tukufu wa Facebook FM, wa Shilizi, wa Stamilifu, wa Hesi Mbawa za matangazo boko Nyuri Dunga. Ibi, hautambaza ima picha ya Facebook FM. Kabalada ya Facebook FM, si umnikani za nongo boko, dozizu hao haruma ima siwa. Wajibu ya hawasia saboko, ndi yifumao humasuani, takriban nga sinamfumo baan, lazima rimunishieni. Kusudi, rikusudi rije rimnike ni bojioni bando ili haruma ishindo sha volo volo boka ya fijo jinji itamani bojioni rije rijimlise ihawa ya siasa sibahi risegele uwa kazi wajitamke mbabi ijeka ondo waonao haruma zinichaguzi za umazu zili wa 24 tihu shenda manama mkini tihu shenda dezabaki ili wakomori waje wende wende wajitamke haruma emasanduki yavu Daruonao yejani bilo o pouvoir. Nani yejani bia sersi wa zima nemo vansi. Yesiase hao yemakatemu soyo anu wa baikotewa. Wajau mnibaraka wa setuali hanjiaho masuani. Atampakana leo raka jawaswini. Arubashi suwa shangaziji. Burhani Hamidu wajau. Gyeho masuani utahu wa komori ili waje wa mnike aminifu. Burhani Hamidu. Hakaya haruma lesi wa lamzuani. Haka hanza wanzo wa komori waje wa mnike aminifu. Dr. Salim Rahe. Anjao maswani ili yambio wa komori wanzuani wamnike wa uaminifu. Malidor, kwa na ujua uba ki harumale suwa langazija. Lazima wanjia haruma ya masiwa yonti ili waonese ze fikra za hawa wa komori wajujo wanika wa uaminifu wa hawa. Ama gara tunjia ze nungobo kundo reanalizeo haruma ya siyase bakate mishwani. Manama kujero segele ya mbabi ili ripwepa mbabi wa komori wajua ukawa nukatatu ya mbanibazima ukagaru wa sulio. Ili wakomori waishie yuzwe kaundu watangazaji wazikome ya uhusue siyasa manama luka ya makatia mwishu ya janibu ya siyasa ya rangi Ankara ya serse gwadungu wa uharuma imiji wakati kauri baki na ntiunchashi ni wakomori huenda wende wajitamu kiharuma imasanduki ya vodi na wongu ambao ya ukaya wadure magwanzima Ya alama rionao, inamna zanungo boko ndezendelea umanama doka ya Iba kweli ya guanzima boko Lua aminiyo yokangu wajuhi ifanya, iba kweli ingejufa inshiha Wakati kawa imiji ndu wakujitamka Nangaruonao ya ukaya imiji Wa wadunga umbiyo Kabisa, kwa suhanza waone ya rangi Ankara ya serse Haruma imiji hao, yu alama yonesa yoka hakika mkini Ya guanzima Ilembelea Yabo lazima rionese Zanungo boko ngare aminiyo ngazikome yao haruma Yezi, yesiyasa, ijuunda wa haruma yensi haki. Manama izweka undu na tanabai, tiparisa yokai miji yezi, yani li miji mihu, hama wala viha kolonel Azali Asumani. Hawkayanga rajwani sarangu nebambao. Nebambao kolonel Azali Asumani, haka namna ikombe wazari wa hewa kisiyasa, wana sedali wa satihani. Hamraviha, hawkaya hamtoo hata haruma yiparti. Na yengu oneso, yokaya ibambao. Gumiliki kolonel Azali Asumani wanukwa tiwa fumatu wanukwa kaujua yokaya siyasa ya bambao ya yutendelwa ni sedali wa setchihan wende mwana wa umari wa siyasa wa bambao wajahu ya bambao yutendelwa kisiyasa ni Yusuf Muhammad Bwana mwanama mtangazaji yiba kweli ya guanzimanga juu viraji haruma liba vula bambao wakati kawa sedali wa setchihan harusu ambiyo haruma iparti serse ya vula zima ya kisiyasa habumfuni ngondo wadaki walinde Ni jawabu wajua unika kolonel Azali Asumani. Mkazi mzima miongoni mwa miji yaezi ya kisiasa. Iswa madi ngeiho na yengu amini. Nge miongoni mwa anu wajitamkao yoka. Yeye katuhanza zenye chaguzi. Ya munga mfikiru karuma miji miili ya kisiasa. Boko wahana birozi njeza ujitamka karuma masanduki wavuru. Ze problemu hizo za jibakia. Yeba kweli kolonel Azali Asumani na anu wa mraba. Kwa aminio ye guanzima haruma ibamba. Ikoni wajau. Ngabuwa aminiyo ya siyasa ya muwa idawla. Ikoniwa jau. Ngabuwa tu amini ya siyasa ya muwa idawla. Yabo, lathima ritihar mawizani. Wanuwa tunde. Wanuwa tunde kisiyasa huka undu wakati walathimu wa komori. Wabimise ya hawa ya siyasa. Kartu njia haruma lesuwa lanzuani. Ngariba kiyo haruma lesuwa langazija. Lunge bavu hadavu. Ihambu manama. Ihambu wanuwa juwa yokai yonele jera lala kolonel Azali Asumani. Ihambu wajau yonele jera lala. Burhani Hamidu, mana mwanziwa wa hele jiralini. Na ye nguremo, kabisa.
umdumu nsia ukaya Colonel Azali Asumani kana humtendea harumali jira la bamba ya alama ya kisiasa ya Burhani Hamid waruhi uona makatimenji na waitimu wa siasa mleo Burhani Hamid wakomori mridu ngaru mambianu kartamani rifanye ya analizi politiki hatu ya hawa ya siasa jihunda wa haruma ima siwa ima katianu haukayari juo kwa wakomori wafanya zibazariza hao baba hainu wawurantri ngarujo hunda nafasiri njie ilirti tabisho wakazi Burhani Hamid uhanji halawa harumali bafu harumali bafu kabisa alhambu na Burhani Hamid ungu amini ya ukaya haruma wa mjwaiz ya hambu nge mengoni mwanu wa jorenga na yu mengoni mwemi jiboko hakika yana elektoranji Burhani Hamid ya hakika ya kande hambu ya uzingara Colonel Azali Asumani yeba kweli ulaiba mbao ujai hambu Colonel Azali Asumani nguviroje wakaya mtu uje wajohu mchagua for example wajohu mchagua eske tujendo wajohu shinda wambalia harumwe hambu harumwe ganzima singani hondo hala ya hondo hala ya Burhani Hamid harumwe hambu ya weki siyasa njiyonaleta njiyonaleta mwanama irjua wakaya hakika ya kwanzima ifumbu lao marengweni nungu ono hama beseye ngeo na mavara mluka tujua uka eske yivrema Colonel Azali Asumani gujo shinda ya reme kwanzima hawakati kauti wane sabamu ya ukaya ye bambao mwanama irjo ye mnamo na mwari wa hao sedali wa sechihani minister de finance wa senka hatolo hum tanzani sina muka hatolo dahi chafo ili wabune hatolo harume parti wanwahi waka yaka wamiliki gwaone sawo tikuvua ya ukaya hata leo si ono bandero libo kome sebala yehezi wa harumu mjiwaizi mjiwaizi wa hee baga wa ya juu muuni ya ukaya azalika si bienvenu harumu mjiwa garjonda razi tunde animuimu si ono foto buko libali ya yoka bese serse wala serse kati bienvenu harumu mjiwa yo mengo ni mwese analizi buko tizifanya harumu ya siyasa ya waha ya uka kolonel harumu ya bambao gamfikiru kangi harumu ujiro wa kisiasa mkazi ono ulo SJG wana Daniel Dr. Daniel Chavao yemna kombe wa mwari wa siasa wa mkazi wa kuhumbi aziza wo Yusuf Muhammad Bwana na Yusuf Muhammad Bwana nguwa mwakaka wa sinichaguzi esko vrema ngabo ikisiasa ngyo ampe harma lejira la bambao esike kweli ye guanzima gebironda huu hawakatika wo ye FF ya zali asumani haso yu baki haruma lejira la bambao sihanti za wakomori watalazuzu wame ukaya hakika tifanya analizi ya kweli hau analizi ya ndabu hulale jira la bambao la hambu jira la hambu manama ukaya tuhambia ukayanga wakandida harumi hambu na wakandida upua wakandida upua kwa Burhani Hamidu ye mzima mengoni mwa na wahambu wako ye urema wa mwono haruma haruma ilatabu ya onesoka hapuha haruma lejira la hambu rija haruma ya itanraya ya itanraya hapuera nzori vi misembabiru onesoka eba kweli ya kwanzima gerdufa nyishiha awakatika wa itanraya umjiwa yezo wa itanraya wodo mji wa tsujin kwa lawa mwini baraka wa sedisuali guvernuri mzamani manama irjongo jukaradhi ridwewe nulio wa komori mwini baraka wa sedisuali ye manziwa harumale jirali itanraya yoka wati mrujo jayami ukaiti manziwa wakatika oriwono wakati wakore wa nchaguzi mruhisi ya ukaya bana mwini baraka wa sedisuali ye uregaze vuwaze itanraya inamna ye namna ya itanraya warendwa au kaya itanraya wakana vice president Jafar wangu wa komori wao ni namna vice president Jafar ya tolo an exile yeba kweli itanra mjini bado uchagua haundwo emakatiano fami said Ibrahim mzima mingoni mwe makadro itanraya boko wo urema wo mduvu nsi wamba ukaya itanra ho hao kisiasa yeba kweli itanra mjini na bunga rajua ya ukaya metro fami said Ibrahim mushangirio Dr. Salim yeba kweli ya kwanzima angejo viraje itanraya wakati kaunga mjua ote na yoka tujini ngome kodo mji walaya bwana muhafidhu mzamani wa ishlesi wa shangazija bwana mwenye baraka wa tituali wakati nge lathimo wanuafikiri yoka eske kweli gabo kwanzima haruma ze nchaguzi za umu hazujili wa shirinani wakati kaunga ruonao mwanama ayurtu ngaruonao ya ukaya ya muahida ula wazimanimo vice president said kwa lungwao haruma imiji wakati mungu juzi so eske vrema kweli manama ila guanzima ya rewa 2019 ekaidu anzeke guanzima mbukatuono kaya
kijamiri teba kigwanzima hei hawa ya siasa ivumao hunu maswani haukaye kaudu wanza uoni wanrikao ndo watu hanza sa inchaguzi wahuma lideri politiki wako uhamba zo urengwa uhamba zo urengwa harumai miji hao haukati huwa ziza Yusuf Muhammad Bwana ti huwa ziza Yusuf Muhammad Bwana yukaye mzima mingoni mwa nukuko wambao zirengwa harumu mji wa mkazi yuka wati mdujujo hambu kaisho nrabo kisiasa Dr. Daniel Bandari ye harumai siasa mvuni harumai siasa mkazi haka jarembe ya otopi lukangi harumai siasa uka kwa juoni kwa posto hamanda ila uka kaka harumai siasa harumai lejia sha yemruko hamba yemruko hamba ya siasa harumu mji wa mkazi mji wa mkazi wa yankulia wa Yusuf Muhammad Bwana na yeka chwanza ichaguzi gamjoyo kama miongoni mwa waishili wao makati ya mwisho yanu bwana Abdallah Abdul Hassan ngi miongoni mwa ruko kwa twanza za inchagus sa mwazuzi ni waishirina ni Metro Mahamdu wajao shomoni hodo hao na mzima miongoni mwa wanziwa wa kisiasa ruono 2019 ya mwenge miongoni mwa ruwajo handa ukaya kabati inchagus wanruwa elewe yo kabati inchagus ya mwema nama anga mfikiru kaya imbajini wawaranzo uruyo harumali suwa langazija isiasa yukaya yule ranzor tafautishe kwa wakomori ngi lazimo watijwele wa yuka ya kolonel hama ngure mwagwanzima watinoka wamba kwa kweli ye gwanzima angejufa nshihe lazima bakaye analiz politik umjwaezi wafuguni guwana maana wako nguchagulu harumaze nchaguzi hadara jaura iso mazuzi ni wa 24 na Dr. Salim mbajini garonawe namna wako wajimobiliz ili washangirie kandidatur ya Dr. Salim. Wakati kao riwono Asumani Sandi kandida ya puha haruma mdi mtu kufanyu mamilimu wo apuha haruma lejera la mbajin hatuwa ya kandidaturi ya ili ya shangiri Dr. Salim Braimali mzimba mingunu mwe makudu me majasi ya siasa ya mbajin wa himili ya Dr. Salim ili nodho wa mungono ya ukaya ya mingunu mwe masampanga wa siasa beko kwa hakada za wakati mle abaha ino wa shangira Dr. Salim yeba kweli ya gwanzima inu manama gejo kaya gwanzima umahazuzi ni wa 24 kawu inu gwanzima ya terror donk yu mengoni mweza nungobo kwa lazima wakumori wabimise wizani lazima wakumori wabimise wizani ili wabimise baina ya 2019 enamna wakumori warenge hawa ya siasa ya 2019 enamna wakumori warenge hawa ya siasa ya 2024 eske kweli asari asumani enamna ya dungu wa homi jini namna ya rusoa mbiyo bazimanuwa na anya este kweli ashalinge manziwa ya urema gwanzima ya shindo wa nuboko do wanzo wa shinda neona o haruma muhazuzi ni wa 24 haruma voti suala hilo ngara hatisa wa komoro wa talazu zimbabwe manama ikanga wena suala ulitoa usakaye banu ngara fanya mikro territory lazima wa komoro wajitamke waone se namna bokongo waonao hawa ya siasa ivumao haruma imakati ya mwisho ya holy holy lakini natushenda Ibakina tushenda na utitamka na sanduku ya voti. Haina mwana mkomo ringe huru ya jitamke namna bokoze voti. Guziwono ni rais ya nzoya mchaguwe umazuzi ni wa 24. Watufu wa salamu aliku. Asalamu aliku. Kazari tuwe mavizi rais hani uleweze kutu. Asalamu aliku. Aliku salamu. Kazari tuwe rais hao uliho. Wakati wa mwisho ya nusarga bili nchaguzi. Babaki tushenda wa komori wa parao wani wa chakuwe. Ni raisi wa itawu.
arumanugo ya ukaya wake namna loshinda wangu wa jere ntia hao paske remti tiremu sha ngolewa e sistema mabisinga wa problem tekniki ah ukaya wa regleo na operatori mba wa haruma skiso c'est bon kabati problem ah kabati donc yedi ndongo sana analize haruma e haruma e komor lamzwani mwali gazija donc ami keti hama e politiki ya hale suki hale waka ujinga wanda kuyana ulizana kaja kurefekte njomba na ukanaba donc la ku tijohanzani nifanye ni remercie wa komor kana donc yo ni feze plaisir ni feze plaisir nga mjivi wa haku haku paske nge nisukana ngabo marifa haruma yensi la politique, il s'agit de la politique, c'est le Kayam Diyama qui reste moi. La politique, ce sont des arguments. Kaom, Mungwe, le Zumanania, le Passo, le Johelewa, le Katila, le Rambouwe, le Nongo, le Mungwe, le Mungwe. Donc, il y a un mimi, je remercie, premièrement, le leader politique, le Hale. Nawaja avaha sur deux générations il y a avaha ma politique ou bien il y a politique autrement donc après politique il y a baliwa haruma 2024 franchement et politique il y a baliwa 2024 oui ça suala oui donc haruma est ma candidat wanu kabano katsi wakati wao yagufa lazimu wanu wajue ma candidat walio bano abasa ni ulunga faka ya tende Mohamed Sanu ijaundo harumwe makandida na kufunguli yao kuli honda awo mkumori mwonesi ya sinamna wuko uweifaishi hao merci beaucoup monsieur le journaliste parce que c'est une belle question donc kadwa nzari fanya archivu kaa mbojo ni permette na niserangu wali swali njojua karatena wakati mwenji ya lazo kumori wajitamuka donc nga kubangi wambao kaya nono ibanu ejoko ja ya renge opanga unu ya zingare renge dahu katuni kawo ya deja ya liyo paske wo isenye na experience na wawandu wako mantene mna yu donk shahar mamimi zana nisiza angura ha sina ujo hamba direct kaya donk tel kandida kazade ya permete ya nikwa ye aniye pouvoir paske mimi makandida heni mtu jikaza kangu johonda donc heni mtu jinika kangu johonda pa mimi tika ushili ambabere ti makandida mtu mbumu wa antina ujua ukumbe sijero mtu jongi ambabia antina ujua katuna wakati mwenji mtu johonda wa wangu mtu wonondoli ya lazimu ya tende ya lumu afaka uona uwewe kipuzo machoke lazimu ya tende mamita nijawo Donc tu dois conseiller surtout alors alors harumezi sur Zakomor na Paris et Marseille kaya donc on a besoin de nous na clients aussi d'arambo de leo parce que comme nous nous sommes tranquilles nous nous aheshaw de leo parce que comme nous haka mahala aishomala hula hatangu juo asina maîtrise de nos besoins typia Rimeteka e teknisyen, rimno me teknisyen, dukwa we teknisyen uongi na nongozi nja zijuao. Parapor, karme renge teknisyen mga jina rjeri mhansivala, donk ya vongu joka etranje ne zinongo, eske e teknisyen mwema, bula wahale aude miumeni. Kuluke kleri, wakatungo isao, huli honda awe ngono, helene lewa ngono kako, azalashwa ni ladhi meyadaki au. Nishiando, tsa bika kama nunguza ndo na intelija wangu wanzankili no, nduwa nunguza heshaya si kumba ma teknisye teknisye, ansye teknisye na nuvo teknisye no donko, yabo wangu wanzankili utunguwa ete ansye teknisye paske wala nge na mitrizi donko, wala hadisi donko, avuwa nundu watunguwe no watunguwa mdu kawo yene tekniki no mbonu hau Ili ashinde ya nisi zinungondo na mbuyo na tekniki wewe ahalabu yuka ansienite arumaze nungo wahali abu mimi ngam niko ngam isuri 100% kaima komorien wajushwa zise e teknisye ilo
hawe mbajini watu ule mbele ya nungu waona mimi mwema kalima lazima wanu wakomori holi huwa bakida kanchashi wanu watutamuke hena mnavoko waonao zaicha kusisi lazima rimoneseni mna hawa hoi wamujioni hoi wakayarka utaha wakati voko wakumori watu utamuke hena mnavoko waonao zaicha kusisi voko ribakina tiushe na mkini na utitamuka abu lazima wakomori warunishi izwekao isheria mkubwa izwekao ndo wa izwekao ndo zo wafikiri yo harumaze ichaguzi zinu ula ima muhafidu wa hezi siwa ula tena ya raisi wa daula au katika wewe limambia ni ukale wainu ya raisi wa daula hende haro suambio harama omji wa shesani ha na uo mengono mwemi jiaezi ya hegazija au kayonde kapitali ya hemba mkuu juzi waja wa masihu weni waro swambi harma omji waezi harma omji mtukufu wa sembenua wa uzwa mtsami mengo ni mwanu wako uchagu wa mrundo uzwa mtsami huni weni wamba ukaya azalika na ujuu wa unji ya hindi hadungwa zahani ani hudungwa mahala huni lewa inu hataru wono jaha malasha fi waziri wae mahakama mnaidondo ya lazima yake mnaidondo harma ezi ya kono azalaswa hindi hadungwa hao esike vrema mrugu wono ukaya guanzima ngio guanzima harma zengi chaguzizinu hawinu guadzima ya terror yu alama yu nongo ya lazimu wa komori wa analize wakaya singa sibano hafanya statistik alimuhimu karna ujo hama yu kaya kolonel Azal Asumani nge 3e position haunge premier position izo si sira tanabahi gara tanabahiyo yu kaya kolonel yu guadzima ngaro nao hamangi yu ya mavwara ila guadzima anu mleleso wa mleleso ne guadzima ngaro nao hamabe se giyo na mavwara yu guadzima sila unumwa hau namna je gwanzima tseda unuma tsegelea mwana simaraia rivuze roho maraia rivuze roho ya koloneli kati kana uka kati na nzia ni honda ngo nondo eka na won tipi ya eka ende atanga bo wasira bo mbese mwenye baraka mwenye baraka si swali ah yo 0.1 parce que won tipi ya maraia rivuze mona ho shamba byambavi Rimaon sipia mwenye baraka au president de l'assemblée ancien wandori watu humo shaki kida ya republic na lima mwazala msumani waweza usa zisa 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 ah sino ni mwaha mimi mnaambia maraba menji mimi mnaambia kubali si wazala msumani na tuganya maraba menji lande sauti ya maraya mwanama yerjo maraya yangu aonesa ya ukaya kawatsi gwanzima wa mara yangu wanesau kaka watu gwanzima hena mnabukungwa wanawe hawa siasa wakonge vumao hunu masiwani ya mwo tukanzaru ni shema vyo wakumoro riwaonesi zwekao nizwa latanabahi ya ukaya hakika azali mutawa katutawa yu mengoni yu mengoni mwe mwati ya ujitamke ya azali ngurumoje no azali jikaya bia ngurumondo shaye problem duwa mhumilia shaa sisiranziro wakati wa waliswali hata jenule leo takina johari hata jenule leo no paske singare leo kani abanu zinu mfaide za kinafusi yeso potingo zonoje azalama ujore magwanzima ayusunda ya nono sikilo shangaziwa sisirio nao ani sondwa vision paske mimi ndwa vision mimi tesha mnyama mngombira ndaru na mimi nao hapo sasa tie shiziji kama uno nao izimbavi hiyo henda nena una hali hata jeruna leo izo ndrabu azali a 100% ya tsamen rabu nsuto kama uko kwa zambu yo bon yo kibi ya rangi zambu abo je sais pas bon paske ngena mvu basi nga sio ndo bachana marandaru changu jo rishinda ngewaye che cha jo kifa ibu bubu wala rangi Shasa li kasina wangu Azali an hani mwana tankili hani mwanzo ntimu no. Hani mwana kama ya juu hani ana vision no hani wala mwana azali ngena hindu ngena wandu ngena wandu ngena hu au ngena vidi uta mengo hapo tuzo barabe ji barabe ji wabi anu kaya rikamsa wakati wa komori rikamsa wakati wa komori wajo kama kini wajitamke waonese hawa ya siasa ivuma hunu masiwani waonese kandidabu kungwa mwenao masulaha waonese wajau ya mrikao luwa mwenao yoka mjore magwanzima wakaya azali nguwa mbuka mjore magwanzima gabo nusuwa mbao yokaya azali kana ushidari magwanzima gabo mbao ya ukaya yokaya kana uhuna gabo mbao kwa mbuka uhuna iza hezo sisi rafanya riele wa ya ukaya yugwanzima ngyo tabirini
shakar na usubutira megar place wa na kwa wakati rako ja kuja tsengele ya haku shakar aminio henda mnaboko SFC wadunga wa mijini ya kwanzima inu manama irjua mfikiru kabe so wakati usawisa gila dimori kazeki fubanu sasa tukandaru unishio wa komori tukandaru unishio wa komori ya ukaya ikwanzima bokondi ifuma unu masuwane makati ya mwisho yanu gar aminio ya ukaya ilazimu hedi ngohi watu alie strategi ilo jina hawa ya ukaya yesese wadunga wa mijini haina wakati leo inu wadunga shezani wa mjuwezo ya mwanku ya mwaka tuo na etala ya kwanzima ya ufuma haruma haruma lesiwa la komori ilu ya woma nama irjo ekaya gawe na suala wa lazimu uliuzise kabla reja kari zia direkte ya hatu inu gawe na wakati uliuzise rijibu wakati wanese analize ya hangu ya bambao ya kwanzima ikafanishi ya saidali wa selchehan akaya ya ya bambao mkazi kituwa na stabilite politike ka Yusuf Mohamed Bwana ashangiria azali aweke ngwanzo shango tuwe yokaya ulami ngoni mwa na sikombe wazari wa siasa wa mkazi iko ningwa upartaje iko ningwa upartaje ni ngoni mwemi jiezi ya hekomori ya hengaziji mabuanzao koloneli kabuatuanza koloneli ya huo manama angafikiru kaya ya kwanzimangi yu itan raya tuambia yuka mnibara kange yao fahami hashangiria Dr. Salim yemba jini ngwa una raisi funguni huyo wa Monsieur Belu abwa partager retsa hidi renguen makadro ngabwa shangiria Dr. Salim wano sokange na mvu iba kolie kwanzima giyo hakika e kwanzima leleso le utseleleso sio le kuleleso shaka tswa mini ukaya mwana ma yujwe kaya ngoshio wa mara yawa soka kweli patso amini ngoshio wa joso pare le mara yawa joso pare mara yawa jitam ka yo kangwa josa pare li emwezi shenda ya janvier mwazuzi ni wa 28 abo mwana ma mfikiru kabese wakati usa ukazakif ya 30 minutes mfikiru kabese isa irejei Obanu balazimu aundo banu boko. Ngoshio mtate. Tadze ole sokai ndi. Usaule lo na hawaso. Tadze ba katina hasara ukayae ka tubo pareni. Gwaniosi hakisa wa Komor. Asa halelo wanahe wasewa kazaki. Nabo ngarjo. Ngarjo ngarjo mwanani arma wakati mbajina. Shaika aula. Lemewa. Lemewa na zalidi ngohi. Kana humchagua. Karena humchagua tena. Mlemewa hao. Mlemewa garju chagua mfumbuni ya rengezi. Ah, ile mfumbuni ndio ngao kaya nari kemakini na ukale wao makiasi asipasula kari pasua ila mitsami huli ila mtuje kaja pasula. Ikale wale kiasi ila mbude mjimtitimbabi ya mbude shantu vumbua chana rishaleho ya kuhuka kwa nupasu wana mbujo waza na keni mbujo kwa wanambana na ke overhand na kaba hanu bale wari deside na zila rahamba na nungo zawu zina zilawe gare mao kaza nungo zawu zina zilawe azi yombabia abu hawa andega sekurisi yombo si yombabia abu hawa se utanza uchaguendo uwele uchaguendo mimi sikia hanza mwansi halumwe woye haja woye mfumbuni nari mtaguwe bani onoka burambio kujorambia kodesha awa shaburamba anzo na njezembabe kwa mna mbwiri ya ukatirumu mdu endea hemnazi bado kami mdu mponze endea rapwezi javu ahaho mdini hambanga boi javu hasi maruvu hata pifu kajalipuwa harbi hasi bonsi hamba kangwanzo ya hee baba nangabo zindu ahee hasi hii hata pepe kajalipuwa ee kartule mewadingo hii hauze nrabu kazi tuhisa marabe menji lazimari unisho wa komori lazima bonza rugwa mbari ba kina ukirika kurongo wa rugwa mbari ee siyasa kwe laki kabe kwa nzima ee siyasa kwe yonoji ee siyasa anga mionongio sibara nzio mwenye baraka mwanzo mwenye baraka na mwenye baraka afanya zinji ewa ee mwana mwenye baraka hatiye tanre pare engebala wala wakane yezi ya mfumuni ya rengebe ndata mfumuni mijobona ya Mohamed ata Mahame mijobona shenu sikwenu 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 siku nongwa panyoze hazi haa shangara zo mwenye baraka isa mwenye baraka wanazioni wakosomi mwenye baraka ni akamwadi ya konikuwa dalo la mwure hawa ni kaze kaiye haa kati ya nukaya sultani shengebanu mamadu ya karumwe sirkali harenge nani hata silamame kabastabu
Ah, Yemzadze, wasalimu wa Mbukaya, Bujore Magwanzima, ya vile premier tour, na wuha Mbukaya, wangu wachagwe mwibaraka. Asali haba ngujo vile premier tour. Izorabo, kana uwe, kana uwe. Amange na wangu. Na kena wangu wata izorabo. Kasina atonga da asali. Risarile mewa dugoi. Samile mewa? Kasina, lako mada yao. Onwala ngo? Mwada yao. Lako mada yao? Mwada yao. Yoli wanda awe, hama ngujo chagwe ndu, kupuwa kumaru wachagwe ndu. Zigyanza chagwe mwibaraka. Mwana jima, Uli honda wa? Yani, haria mrenge, kakula mtu wae joro wambani, waya sore makadimu. Na vale mtu ujo tualia mba simrema ni mporo ilzito, na vale mnyaro mba nasu ure mapaso ishitua. Wabo, iyo mbuka joro mba nasu ure makwanzi, yede yae, bee, hario ishtenwa, kushika mrenge ndi mta onu hanao na onu baba, Choma yo buruburu uchendo rogoma no sipente uremwe ta unyungwe sasa wa babo yo tasindonge ori apilisha simara ya naam tamka yo holi wanda wa ya madukur salim na colonel azal asmani kidula republika baraka tsoli tsoli yo yo mapaka ya tele mahamid sami jaundu wami mwana ashua yo wami mwana washua wami tujur dr salim Dr. Salim hao. Dr. Salim, mana. Azali ama ujore matsoma moja. Iyo tati nzonja ambo zizo. Nzonja ambo. Jere, ile manaka rema igwae lahe ya. Westa rema igwae ile. Saka rema igwae lahe kyo uju, banera ju. Ulo rongo la Ahmed Abdallah Muhammad Sambi. Aa, tuni jizmi wafu, harami kwanzi mana Ahmed Abdallah Sambi kajaka yao. Anu harami kwanzi ni? Hari kwa nzongo shini. Hari, habiri premier tour. Abiri premier tour. Ah, ni metro Mahmoud. Wanyawe na ikavote de zile. Ile tamshina metro Mahmoud. Simtumeni mwezi ngumba zile sibisina ardhi ya Komoro. Maana marai ya chofa ya kome. Baraba menji. Baraba menji mwana yuzo. Rikanza. Kanga una sukala zidwa huzi sasha. Utarabka hije enamra boko. Yesiasa angevumiao. Kolonel Azali Asumani ya makati ya mshu yanu. Bonoje inamna siasa ivuma o serse wa dungwa o mijini boli honda we go bonoje eske gwanzima kwelingi gwanzima awe gwanzima dioche mwana mimi ni sloga ya gwanzima sloga au kayanga wakati wa vote mrudi tekeleza sloga naam donc ni sloga ya hao ya ukaya gwanzima walonio shamru katsu amini Zenvu na zenchila wekao Yese efsele wo Nwa ujo usubutu wa jida ya ukaya nwa ujo hura voti za upalali Gamne yakini yese efse Nwa ujo ujo renga ze voti Hamade namna wekao duwa zifanga 2012 Eshade ekawa voti wa Hanzia zaki uhalali vonsijuga Rahanzu wa na ibahati Neshwaba haishu mwanama Abdulkarim ya ukaya Rahamcho neshwaba haibahati ya ukaya ISRC uwakumoru wa juhu nda mwudu Uwatubuwe henamna weka uwa unawu Amjuhu ni kamfano ISRC nga unawu ya mbaba hanu weka Ezenya katizamu sizuni wanjia Walungu wawo Zin zonzi pia ngazi watabishawu Lakin izo zonzi pia mrungu josubuti hakikisha ya ukaya ISRC kwa atsina mbaba hanu weka Nga juhu vila Karijaun karno subutirambe ukaya kwa tina zemali zahe daula zahe marenya wa kumoro ni magari ya daula warenga wendo harumaze kampanyi wefanye zuanzao izo karno shida uzia shia izo jo hakikishabam rijo uzamba tiba ya ukaya hosulmu marenya wa kumoro hosulmu wakazi enamna weka udoruonao ngaruonao ya ukaya hawa ngiyo hauziru haku hosulmu janibu ya siyasa
Yes, irs imakatiani mwanama Abdul Karim. Mwanama irjo mimi sifanya analizi hangu mimi naifanya. Naam. Okay, wanu voti zuri wa kimadafu. Voti zuri wa mijini. Voti zuri wa harma wanajamu. Na maom politiki. Sifanya analizi hangu ya ukada ndao. Ndao wakana mwana hao, hao wana mwana hao, hao wana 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 hao wakisiasa. Wana saidali wa serchanti zama mwandoni, harem manuva hatolwa. Na voti zore wazo wakuhu na voti uba kiharuma imasanduku ya hemiji wakuhu voti wanu imasanduku menji vuni mengono mwemiji wakuhu selse uhura voti esike kweli vuni waduta guwa azali yore hamis mkazi mengono mwemiji harume babawe ya juu yusuf muhammed bwana haonesa ukakamati voti na mwemengono mwafanya siyasa yuka daniel bandari ngi haruma ye siyasa yende yestiro yanti hao haruma yu government eske kweli Daniel gini kapasite politik ya ushinda ya bate Yusuf Muhammad bwana haruma womji womkazi ibaki wakomori nga joso nsia ni hamadina mnabuko duwa hadiri ya ukango do haruma mjuwe iso mwana nduwa chitamuki yeka ya kweli kolonel hareto wanukao demalidere wanzo wanduwa chitamuki ye kweli kabjo ka voti haruma hawa ya amani donku wa voti ka hanzani wabimisi ya ukayihambu utuonesa ya ukaya ihambu burhani miongoni mwa na wa siasa we hambu na yeye ule mao mdubo nsia ni sokaya azalika na mshinda hambu kama timbu tujua ya siasa ya burhani hamid bajini Dr. Salimu Ngebala makadro wa mbajini dinavam ya itanraya emiliwa Dr. Salimu mnibara kanga itanraya esike ule makweli ya guanzima ngio guanzima mwa haonu wakomori nga ruhanti zao watarajamu ruhanti za ukababaki nchunchashi na zanichakuzi za haima muhafidh Nisa nishaguza ya maraisi za kuendelea wa komori garu wala hao Mungu jomba ni bahati njema Nisorjosha jiaisha amani lazima ihalidara Nisa mungu jalia usikuwa lewein Husiku mtukufun Nomwezi, nomwa harandisa onyumeni Nisa mungu jalie Ihawa ya siyasa Zivotizi birenro Watika imaiti haruma insi hatu ino Ukaizo nizo sisi rajombea Garjo mto sana heze tusa za kislam Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Thank you.